Tazamaji, tukiachana na taarifa hiyo ya kusikitisha, tuelekee Kisumu ambapo wakazi wa kijiji cha Cherwa wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya mimea, mifugo na hata majumba yao kuharibiwa na mvua ya barafu iliyonyesha eneo hilo Ijumaa. Naam, kulingana na wakazi hao, mvua hiyo ilinyesha kwa dakika 40 pekee, ila ilisababisha uharibifu mkubwa na kuangamiza namna ya mazao yao ya kujikimu, kama Loro Tieno anavyoarifu. Nyumbani kwa Rispa Ajina, mashimo kwenye paa la jumba lake ni ishara tosha ya madhila yaliyomkumba Ijumaa jioni. Mama huyu wa miaka 74 bado anatamaushwa na uharibifu huu uliosababishwa na mvua ya barafu iliyoanza saa 9 jioni na baada ya dakika 40 ikamwacha hoi asijue pa kukimbilia. Ilikuwa na maharagwe pamoja na apoyo, popo zote zimeharibiwa pamoja na machunga, ndimu. Jikoni yangu ikafilisika kabisa. Nyumba kubwa nayo imetobolewa, unafikiri imekatwa na panga. Kanda hii ya Mwanagenzi ikionyesha hali ilivyokuwa kijijini humu Ijumaa jioni. Ng'ombe huyu japo alinusurika kifo, amesalia na makovu ya kugongwa na barafu hii iliyokuwa na upana wa tunda la chungwa. Idara ya utabiri wa hali ya anga ikisema kuwa upepo mkali na joto huenda ulichangia kutokea kwa mvua hii ya barafu. So, wakati nilipokuja kuchukua ng'ombe, kuangalia ng'ombe kwanza, hii nyingine, hii nyeupe, hii haikuwa inatembea. Hii ilikuwa nasukuma tu. Hapo kwa mgongo yote ilikuwa damu. So ilibidi nikatafuta daktari jana jioni. Nilikuja kazidunga sindano. Sasa naona saa hii nimelose pesa, siwezi pata pesa ya kulipa shule za mtoto. Yote zimeenda chini na Yesu jua yeye imeharibika. Hata kule nimezaliwa huwa kuna mvua ya aina hii ya hailstones, lakini hii hazijawahi kuwa kubwa hivyo. Ni jambo ya kushangaza. Sasa wakazi hapa wametoa wito kwa idara ya kukabiliana na majanga kaunti ya Kisumu kuingilia kati ili kuwapa fidia itakayowawezesha kurejelea upanzi wa mimea ili wapate namna ya kujikimu. Loro Tieno, Runinga ya Citizen.